Kwingineko, Rais Uhuru Kenyatta amefanya mashauriano na Waziri Mkuu wa Uingereza Theresa May kuhusu biashara baina ya mataifa haya mawili katika enzi ya Uingereza kuondoka muungano wa bara Ulaya. Aidha, masuala ya usalama, ugaidi na wakimbizi yakisalia mada kuu kwenye mazungumzo hayo. Rais yuko Uingereza kuhudhuria kongamano kuhusu Somalia jijini London. Rais Uhuru Kenyatta akiwasili kwenye makao rasmi ya Waziri Mkuu wa Uingereza Theresa May ya 10th Downing Street jijini London. Rais Kenyatta alitumia fursa hiyo ya mapokezi kufanya mazungumzo ya uhusiano wa kibiashara baina ya Kenya na Uingereza. Uhusiano unaotazamiwa kuchukua mkondo mpya baada ya Waingereza kupiga kura ya kuondoka muungano wa Ulaya EU. Viongozi hao pia walijadili kufunguliwa kwa kituo cha kushughulikia hati za usafiri au visa jijini Nairobi, kurahisisha biashara na utalii baina ya mataifa haya mawili ukanda wa Afrika Mashariki na ya Kati. Baadaye rais aliungana na marais wenzake kwenye jumba la kihistoria la Lancaster kwenye kongamano la tatu la London kuhusu masuala ya Somalia, wakijadili usalama na jeshi la AMISOM, hatma ya wakimbizi wa Somalia na mzozo wa Sudan Kusini. Notwithstanding the significant progress registered in various fronts, Somalia urgently needs enhanced support from the international community in order to meet its goal of securing peace and prosperity. And in this context, we call upon the international community to fully support the implementation of the Somali security architecture, including the African Union mission, AMISOM. We need to make sure that we are able to be coordinated in supporting the Somali government to build up the Somali National Army and the Somali police. And as we are demonstrating with our third London conference, Britain's commitment to Somalia's future remains steadfast. Kongamano hilo linaendeshwa na Waziri Mkuu wa Uingereza Theresa May, Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres na Rais wa Somalia Mohamed Abdullahi. We are working tirelessly to meet everyone's expectations. In the meantime, we hope to gradually improve our citizens' lives. Rais Yoweri Museveni wa Uganda na Waziri Mkuu wa Ethiopia Haile Mariam Desalegn pia wanahudhuria. Baadaye, rais atakutana na mwanamfalme William kwenye kasri la Buckingham. Mark Namaswa, KTN Leo.